siku hii ya leo tena ninajitokeza kama periods tayari kumkabidhi mwalimu mkuu Andrew Kibe. Thank you so much teacher, uliweza kuondoka mapema bila hata kutuambia, lakini wengine wameanza tuliisha kuisha hata kwani wani data. That's why this time round ningependa kuwaarifu kwamba mimi kama class monitor wa hiyo shule, I'd like to declare you guys kwamba najua mnaendelea kungoja graduation day. Graduation iliisha wakati tuli delete YouTube channel. Iliisha. I know you people hata mwingine mjafika mahali you can even prophesy what is coming next. That's why sasa ningependa kuambia nyinyi wanafunzi wa mwalimu mkuu Andrew Kibe, please what you have been taught, please now go to the streets and spread it. This time around I thank you guys kwa sababu nimekuja ku realize things are totally different. Andrew Kibe has really inspired us and even some soon will expire, because niliona anko yangu arai anko anatoka job badala asalimi bibi yake ana hug made kwanza, alafu watoto wamekaa kwa kiti anawaambia kila mtu chini ni kama una surrender. Sasa kenye nichekesha kiasekese ni wakati aliangalia watoto akawauliza mbona mjafanya assignment, aliwakodolea too much hivi hadi watoto wakaanza kunose bleed. That's why ningependa kuambia kwamba all of the Andrew Kibe graduates tafadhali now go to the streets and spread the word, eh? Please don't spread the word like rumors, please don't spread the word kama venye mademu wana spread legs. Just go to the street, badilisha watakao badilika, wenye wanakaa hivyo waacha tuwa baki statue. In fact tutawapeleka sasa tuwaeke hapo kando ya tombo ya statue. Na niyo mashashe naomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.